ibibazo byo mu mutwe mu rubyiruko muri rusange ndetse na Ansil Yabaragiye mtoa huduma katika wilaya ya Gisagara jimbo la Kusini nchini Rwanda akieleza kwamba changamoto ya afya ya akili kwa vijana balehe na wanafunzi inatokana na sababu mbalimbali mbali. Anazitaja changamoto hizo akisema kenshi no kubura ababyeyi hizi ni pamoja na kupoteza wazazi, vita, matumizi ya dawa za kulevya, umaskini, ndoa za utotoni na changamoto nyingine za kifamilia. Ibibazo byinshi cyane mu miryango. Alichokisema Anchila kina mashuhuda wa kutosha. Moise Nshuti ni kijana mdogo mkazi wa Gisagara, Rwanda. Anasema yeye na familia yake walikimbia vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na matokeo yake akapata changamoto ya akili kiasi kwamba hata shuleni alikuwa hawezi kujumuika na wanafunzi wenzake. Mwingine ni Marie Laititia Iradukunda, mkazi wa wilaya ya Kirehe, jimbo la Mashariki la Rwanda. Yeye anaeleza kwamba baada ya kupata ujauzito akiwa na umri wa miaka 16 alipata msongo wa mawazo na kuhisi kujitenga. Nyimara gutwaye ndo mfite imyaka 18. Sikuwa na pa kugeukia na nikafanya uamuzi wa kujiondoa katika kujichanganya na watu wengine. Hata wakati wa chakula cha pamoja katika familia nilijisikia kama sitaki kujumuika na mtu mwingine yeyote. Na kicha na bongo dusanjire. Ushuhuda wa vijana kama hawa ndio unalifanya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kufanya jitihada za kuleta mapinduzi katika afya ya akili ya vijana nchini Rwanda. Kama anavyosema Victoria Chua, mkuu wa kitengo cha UNICEF Rwanda kinachohusika na vijana balehe na virusi vya ukimwi. Anaeleza kwamba kwa kushirikiana na serikali ya Rwanda na Japan wameshirikiana kuimarisha uwezo wa wahudumu wa sekta ya afya ili kutoa huduma rafiki ya huduma ya afya ya akili kwa vijana balehe na pia kuwawezesha wanasihi kuwatambua wanafunzi wenye changamoto na kuwaunganisha na huduma sahihi. Chaje numvaga ndwaye mu mutwe. Huyu ni yule Marie Laititia Iradukunda tuliyemsikia mwanzo akisema kwamba hata wakati wa chakula alikuwa hataki kukaa na wanafamilia wengine, lakini tangu alipofikiwa na huduma hii ya UNICEF mambo yamebadilika. Twenumva na mfite tangu nimejiunga na program nimepata nafuu dhidi ya msongo wa mawazo na kichwa kuuma. Wazazi wangu waliniunga mkono kurejea kwangu shule na mtoto wangu amekuwa wanabaki naye. Mwana wanjara kuze wanamusigarana. UNICEF inasema kwamba katika mwaka mmoja pekee programu hii imewafikia vijana balehe 99842 na wanajamii wengine 400,416,180 katika maeneo mbalimbali nchini Rwanda, na kazi inaendelea.